Habari ya wakati huu, jina langu naitwa Tabu Kwedilima. Karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inaendelea kutoa tahadhari ya upepo mkali unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa kwa pwani yote. Hivyo tahadhari hii iwaendee wote watumiaji wa bahari pamoja na wakazi waishio karibu na ufukwe wa bahari ya Hindi. Na usiku wa leo, mpenzi mtazamaji, tunatarajia maeneo yote ya Morogoro pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kutakuwa na mvua. Wakati eneo la kati ya nchi, yani Singida pamoja na Dodoma, tunatarajia kutakuwa ni kukavu kabisa kwa usiku wa leo. Eneo lililosalia la pwani ya kaskazini, hili tunatarajia kwa siku huu kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Eneo lote linalozunguka ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi yetu, huko tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Nyanda za juu kusini magharibi, Ruvuma pamoja Lindi na Mtwara, huko tunatarajia kutakuwa na mvua nyepesi kwa usiku huu. Lakini kwa siku ya kesho, mvua zinaendelea kupungua isipokuwa maeneo ya Tanga, visiwa vya Pemba na Unguja, kutaendelea kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Lakini eneo la Morogoro, Dar es Salaam, Pwani pamoja na kisiwa cha Mafia, tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua pamoja na vipindi vya jua. Eneo la kati mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi, Ruvuma, Lindi mpaka Mtwara, tunatarajia kutakuwa na vipindi virefu vya jua pamoja na mvua nyepesi. Nyanda za juu kaskazini mashariki, eneo lote linalozunguka ziwa Victoria magharibi mwa nchi yetu, huku tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vya jua. Mpenzi mtazamaji, huu ndio utabiri wetu kwa siku ya leo. Asante kwa kuwa nami.